Na mtu reje basi kwa Millicent Kubai akituarifu Philip Kaskon Lumbasi alitoweka nyumbani kwao katika kijiji cha Mahusi eneo bunge la Malava miaka 45 iliyopita na ameweza kurejea nyumbani tena akiwa na umri wa miaka 66. Ni baada ya jamii yake hata kudhani kuwa ameweza kufariki. Ni baraza la wazee na jamii ya Bashu mlango mdogo wa Chekondo ambao kupitia kwa mwenyekiti wake Mbaka Shavia uliandaa hafla hii ya kumkaribisha nyumbani Kaskon baada ya kutoweka kwa miaka 45. Kwa mjibu wa jamii hii, mzee Kaskon alirejea nyumbani siku chache zilizopita, lakini kulingana na mila na tamaduni za jamii hii hakuruhusiwa kuingia katika boma lake hadi pale tambiko au maombi maalum yataandaliwa. Ilibidi ikaribia huyu mtoto kwa sababu hangeenda kwa nyumba nyingine yote. Na nilipopata huyu kijana, tulipitia kwa chief, aliyekuwa chief amestaafu sasa. Tukakaa huko, nikauliza wale ambao walikuwa nakaa naye swali fulani fulani ambayo hasiwezi kurudia. Na nikakubali kwamba huyu mtoto ni mtoto wangu. Kabla hajafika nyumbani aone makaburi ya watu wake, mimi kama chairman atakana mimi mpaka atakapopanga mpango wa kwenda huko tufanye ibada. Aende katika makaburi haya wa muombe mwenyewe aone na macho yake. Ya asatiki kwamba watu wangu wamefanya nini? Wamekufa. Tunamaanisha kimila alitoka hapa kama papa yake yako, kama mama yake yako, ndugu zake wako, lazima uhudhurie mazishi, aende kwa kaburi hata na yeye asipitishe bado papa alifariki wakati nilikuwa nimepotea. Kama angefanya hiyo kimila, hauwezi tu kukuja aingie kwa nyumba fulani hapa aanze kuambiwa ati papa yake alisikwa hapa hata yeye hata amini. Lakini kutokea hapa ameamini papa alifariki kaburi ndio hii. Mama amefariki kaburi ndio hii. Ndugu yangu Recha amefariki, ndugu yangu Parasa amefariki. Na kwanza anaanza kwa kusimama katika makaburi ya waliokuwa wazaziwe, kisha katika makaburi ya ndugu zake wawili. Ubivu wa kaburi hili la mwisho likiashiria huyu ameondoka duniani hivi karibuni. Wakati mwingine akilazimika kuomba katika makaburi haya. Nimekuja hapa Matanga kuombaleza ndugu Recha. Baba naleta mkononi mwako. Hata ndugu Parasa, baba naleta mkononi mwako. Hata wote waliokufa wa sasa naleta mkononi mwako. Baba endelee kusikia maombi. Baba utupiganie. Baba utuongoze. Usituachie majaribu. Majaribu yote uondoe. Baba uondoe. Utupa uzima. Utupa uzima. Na hata majirani wote wenye waka hapa na waika. Hata hivyo kulingana naye aliondoka nyumbani baada ya kuahidiwa ajira na mmoja wa kazi hapa. Safari yake mjini Bungoma imekuwa ngumu, kilazimika kufanya kazi nyingi ya shamba iliyomlemaza. 82 ndio mwalimu akanitoa tuende Bungoma wa kuandika kazi. Tulipofika Bungoma na mwalimu na tulikaa wiki moja. Na huyo mwalimu alitoroka akaniacha town. Sikujua mahali alienda. Hasa nimekaa Bungoma nikifikiria sasa mimi naweza enda wapi. Huo nilikuwa nikifanya kazi kama umeniita kwa kiparoe mtu. Na nilima kuanzia saa moja paka saa kumi. Lafu mkonga ilikuja ikatakuka. Na kama ingekuwa tunungufanya kasa kama mahali pamoja kunitosha, hiyo mkonga hainge itakuka. Mimi kulima yeka ni malisa. Nianza tena ingine. Kawa kulima, mahindi kulima, tumbako kulima, marakwe kulima hata na nini. Michele zimepandwa huko na tumba. Kwa miaka hii yote Kaskon anasema hajawahi kuwa na familia, na ninapouliza iwapo sasa yuko tayari kupata familia, anasema hilo litawezekana tu iwapo atamaliza matibabu yake. Huko si kupata familia. Family kuna masuizo fulani ambayo kama walisuia nikosa kupata kitu kama hicho. Sasa hii ni kwamba matibabu magonjwa ile ninayo inatakana itipiwe ndio nikisikia vizuri kwa kila kitu. Na kama kwenye Biblia familia ilimuandalia karamu kumkaribisha nyumbani mtoto aliyepotea, wakiahidi kutangamana naye vema na kuhakikisha anapata matibabu yake stahili na makazi bora. Na utakaa kama bado uko na ndugu yako. Utafeel kama ndugu yako amekufa wala mama yako amekufa. Tutakutunza baba, tutakujunga, tutajua jinsi utakula. Huyu ni mlamwa.
karibu sana. Nakaribisha ukuja kwangu, ukaa kwangu. Millicent Kubai, West TV, County ya Kakamega.